So guys, tukiwa kwenye mwendelezo wetu wa skin tone episode ya tatu, nataka nijaribu kutafuta njia nyingine ya watu kuwatengenezea uwanja mpana wa kufanya color grading kulingana na, unajua unaweza kaelewa au kapatia footage moja wapo ukaona kama umejua, lakini inahitaji ujue njia tofauti za kukabiliana na picha, kwa sababu nje ya ku grade nice color grading, lakini kuna changamoto ya kukabiliana na picha. Umeelewa? So mfano mimi nimekupa LUTs yangu ambao ni nzuri, umeona ime apply au umepata sehemu yoyote LUTs nzuri ambao unahisi ni nzuri, lakini ukiapply kwenye picha yako unakuta inaathiri baadhi ya vitu, hasa kwenye upande wa shadow and contrast. Unaona LUTs imeingia kwenye mwili, ambayo pia ukipunguza opacity unakuta unapoteza kabisa ule muonekano wa LUTs, na LUTs inakupa matokeo ambayo wewe hukutarajia. So leo nataka nioneshe how you can fix kitu kama hicho na ukapata matokeo ya mazuri. So mimi hii picha ni log file ya RED. So napeleka kwenye standard ili niendane na aina nyingi ya kamera ambazo watu wanazitumia, lakini profile ambayo unaweza kupata kwenye Blackmagic, Canon EOS R, Fuji Film, ene kamera ambayo ina support log. Lakini hata isipo support log, ndio maana tunaenda kwenye standard kuifanya picha at least iwe na contrast kiasi. So mimi nafungua Magic Bullet Loop na adjust kiasi kama vile ambavyo nilifanya kwenye other picha yangu. Ukiangalia kwenye RGB palette, umeona zimeshuka, ziko chini kabisa, so alafu iko na mwanga mwingi. So nikiweka naweka labda 140 saturation, not imekuwa ngao sana. 140 shit, nashusha kawaida 100 au 140 au hata 150 sio mbaya. So mfano nikachukua hii kwa ajili ya kuadd LUTs, nikaadi my best LUTs, nikaweka standard. As you see, nimepata matokeo mazuri, nice skin tone this LUTs, but sijapenda this blue kwenye nywele, sijapenda zaidi ilivyo change mazingira, yani after and before ni two different things. So nataka yabaki kwenye reality. So kadri ninavyozidi ku decrease strange, it means kwamba bado picha yangu inarudi kuwa kawaida, so that itatoa hii, then itasema okay, nita snap this one, labda niandike latiti, then kasema okay. So naenda kufind iko wapi LUT hii hapa, naiweka kwenye LUT 3D. Nikiweka kwenye LUT 3D, kulikuwa kuna rangi nafanya, so na reset to all. I think ni hii hapa sasa. So ninachokifanya, mashine yetu LUT 3D inafungukaga hapa, so naenda kwenye maski, then nihakikishe iko input, then na load LUT kama kawaida. So I'm gonna take this, naenda kuchukua hii LUT ambayo je standard.
So matokeo yanakuja vile vile, sawa. So unachokifanya unaenda kwenye edit, zi unaenda external art, una extract cave. Yani unaenda unaiseparate. Okay, extract cave it means unaingia kwenye cave. Ukiingia kwenye cave, ukiingia kwenye red unakutana na huu mtiririko. Yani ya namna ambavyo wao waliadjust hiyo nani yao ili kupata hayo matokeo. Sasa it means kwamba wewe unaweza kuanza sasa kupunguza blue yako nyuma au kupunguza nini pasipo kuathiri skin tone. So mfano ukigusa hapa, unagusa mfano hapa, kuna blue, this is red. Sasa kuna red hapa, labda niweke kwenye blue. Nikigusa hapa naona kabisa kuna blue. Zeni hapa na gusa is point, yeah. Sawa. So mimi ninachokifanya naondoa is point ili nifanye adjustment inayoeleweka. So umeelewa? Naondoa sini, you see? Narudisha mazingira kwenye nini? Kwenye green kiasi. So this blue, hii blue ndo ilikuwa juu. Naudisha kwenye green kiasi. Then na cheki na hii. Nayo naondoa hizi. Then naipunguza kiasi. So it means unapopunguza blue una maana unaipa nguvu green. So nayo green lazima ipungue ili ziende kwa mtiririko ambao uko sawa. So mfano naweza nikaondoa hizi, kuondoa una minya light click guys. So unaposhusha it means unaweka ile dark. So unapunguza black kiasi. Mama. Then hii. Checking. Kuna angalia LED hapa. So you see, unaona kabisa umepata tofauti kabisa na ile ambayo ni before. So mara kwa so unaweza kupunguza mpaka 80 kiasi fulani. Mona. Kwa ukisha punguza, ina maana mazingira kabisa hapa kiasi fulani haijaathiri sana ile blue. Then blue haijaingia kwenye nywele. Lakini pia lazima tuyaache mazingira yawe most cinematic, ndio inaleta ladha kama ambavyo unaona, isiwe ile green moja kwa moja kwamba ni green too much. So unaweza karudi kidogo kwenye mask, tende to check ma unarudisha kidogo kwenye mask zio na una brand kiasi. Unaona? So after hapa I'm gonna save my large TNN cube. Ano, ipo TN2 save something TN2
Zinaingia hapo. Kwenye creative so naingia TN2 hapo. Okay. Ngoja nirudie tena. And kwenye desktop natafuta hiyo. Mafoda mengi jamani. Lakini sio issue TN2 here. So nasubiri matokeo yake. Yeah, very nice. So napunguza tu kiasi fulani. So unaona skin tone ndio imetawala zaidi. Lakini mazingira kiasi fulani yako very nice. So as you see, pia usije ukachanganyikiwa na unapokutana na umeona kama sun noise tik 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 zinakuja hizo, so issue yani mpaka una export na nini tayari. So kama kawaida utafata zile procedure za kuweka Cosmo na kuweka at least kiasi fulani, uweke labda uweke Cosmo afu uje unakuja unaweka na sharpen kwa ajili ya kui pop out mala labda Cosmo at least weka 12, then tunatafuta sharpness unaweka sharpness tilisti chini mara ya. Yeah, nice. So naenda ku